أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وقال عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. صدق الله العلي العظيم. ndugu zangu wapendwa, tuko katika nukta ya kuyapitia maneno yaliyotumika katika Qur'ani yanaoelezea suala la uongozi, na nimenena ni maneno mingi, yako zaidi ya 10 maneno haya, au hata yaweza kufika 20 mengine kiwa tutatukua mpaka yale ambayo yana dalala ghair mubashira. Lakini sisi tutatagua baadhi na tumemaliza neno la khilafa kwa ufupi. Na natija, kabla sijaingia kwenye neno la pili leo ashahada, napenda kurakiz zitulie kwenye akili zetu kwa mujibu wa nadharia ya Sayyidi Shahid, wa ila kuna baadhi ya ulamai wa inakish nadharia ile na waikataa baadhi ya mufradati zake. Lakini kwa mujibu wa nadharia ile tumetoka na natija kwamba mwanadamu kama mwanadamu kwa jumla alitaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa khalifa wake katika hii ardhi, tashrifan wa takriman, kwa ajili ya sharaf alonayo mwanadamu na karama alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo lilomfanya akawashinda malaika, na ukhalifa ule ulioko kwenye ardhi amepewa amana aitukue, na uongofu wa Mwenyezi Mungu autekeleze ili aiamirishe ardhi. Na katika kutekeleza ukhalifa wake, ziungo muhimu zinazotakikana zidhihiri katika ukhalifa ule, kitu cha kwanza ni kutilia mkazo masala ya uamuzi na uhuru wa nani, wa mwanadamu. Kitu cha pili ni elimu. Kitu cha tatu ni mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mustakhlif. Tukinena kwamba
jamii ya Kiislamu haipekweshi kwa ziungo zitatu, ni lazima tukiweke na kiungo cha nne, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni misingi muhimu, huwezi kujenga nadharia yoyote ya kiuongozi na ya kiutawala bila ya misingi hii, ikiwa utajiita ni nadharia ya Kiislamu. Pili ni neno shahada. Ni katika maneno muhimu sana yametumika katika Qur'ani, na limetumika mara kadhaa na kwa maana mbalimbali. Lakini moja katika maana zake la changia katika suala la uongozi, haswa haswa kwa mujibu wa nadharia ya Sayyidu Shahid. Kama makumbuka niliwaambia, Sayyidu Shahid asema uongozi katika ulimwengu kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani watembea kwenye khati mbili. Khati ya kwanza yeye ameita ni khatu khilafatil insan. Wanadamu wote ni lazima waparticipate katika masala ya kutekeleza jukumu la ukhalifa katika ardhi. Ndio ile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lakini kwa sababu ya zile hawajisi za malaika, ilipokuwa Mwenyezi Mungu amtaka khalifa katika ardhi mwenye uamuzi wake, mwenye uhuru, ilibidi amuingize ziungo. Ziungo zile ni kama kisu chenye makali kuwili, kama tulivyokuwa tukielezewa sasa hivi. Kimoja ni kiungo cha nafsi, na ili ukamilike mtihani aloutaka Mwenyezi Mungu, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Hatukuwetwa kuishi hapa duniani, ni kipindi twapita na twapewa mitihani kuangalia watu tafaulu kiasi gani katika ukhalifa ule. Ili tuweze kuingia katika mtihani, tulibidi tupewe ziungo: akili, dhamiri, maamuzi, shahwa, hawa. Hapa ndipo malaika walipopaona katika zile hawajisi zao. Na kweli mauaji ya kwanza duniani, yani damu ya kwanza iliyotawanywa duniani ya wane nani? Bani Adam, bani wakuwazaa, yani second generation baada ya Adam, kumeanza kupatikana yufsidu fiha wa yasfiku dima. Na ukirudia ndugu wale wali, ule mmoja alimuua mwenzake kwa msukumo wa nini? Ha? Ni nini kilichomfanya amuue mwenzake? Ubinafsi. Kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi, anania. Kwa sababu alikuja na suala, kwa nini ni yeye si mimi? Lima takabbal Allahu minhu wa lam yataqabbal minni. Si walifanya zile qurban, walifanya sadaqat, Mwenyezi Mungu akamkubalia mmoja asimkubalie wa pili? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua kwa nini alikubali. Pengine huku kulikuwa na ikhlasi, huku hakukuwa na ikhlasi. Yule akajenga uadui kwamba kwa nini yeye si mimi, fakatalahu. Akaenda akamua, akaimwaga damu. Sasa hapa ndipo Sayyid Shahid asema ilibidi kutiwe nguvu ya pili ya kumfuata huyu mwanadamu wakati akitekeleza jukumu la ukhalifa katika ardhi, kwa ndia ya kumuongoza na kumtilia nguvu katika kupambana na shahawati zake. Ndipo kukaja khatul shahada. Yeye ita hivyo.
yani khatu shahada yanaosafiri, tukitaka kupiga mfano kwetu, yanaosafiri mabasi ndio yanaobeba abiria, lakini kwamba kuna hawajizi za security hubidi kutoke na gari za nini, za escort, sio? Sasa zile gari za escort tukitaka kupiga mfano tuweza kuzifananisha na khatu ash-shahada, lakini wanaosafiri ni nani? Khatu al-khilafa iko kwenye yale mabasi. Sasa badala ya polisi na majeshi, katika upande huu wa security weka al-anbiya wal-awliya wal-a'immatu wal-ulama, hawa ndio yumathiluna khata shahada, saidi shahidi asema. Lakini kwanza napenda niwaambie neno shahada la maanisha nini, ndio tuweze kulifahamu vizuri sana katika nadharia ya saidi shahidi. Shahada katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kukipata kitu au kukihifadhi kitu, au ina maana ya kuwa hadhir panapofanyika kitu. Sijui mmenielewa jamani nini? Mfano pale mwalimu darasani anapoita maina ya watu, ya wanafunzi, kama sisi zamani madrasa kingekuwa fulan bin fulan, utajibu vipi? Hadhir, yani nipo, niko hadhir, nimehudhuria mwenyewe. Ile ni sampuli ya shahada. Moja katika maana ya shahada ni al-hudhur, yani antakuna hadhiran. Kuwa hadhir ndio yakupa wewe uwezo wa kutoa ushahidi. Sijui umeelewa vizuri sana. Hata ule shahidi ule atoa ushahidi, akia ataambiwa mnamo tarehe fulani, siku ya Jumamosi, saa mbili, mahala fulani, ama hutambiwa ulikuweko wapi wewe. Sio utamwona ule wakili ama jaji ama msimamizi wa mashtaka atakuuliza ulikuweko wapi. Tasema taimu hiyo, saa hiyo, kipindi hiko nilikuweko mahala fulani, ambapo ndipo palipotokea lile tukio. Ukakosea ukanena ulikuweko Mombasa siku ile, tayari ushahidi wako una nini? Kwa sababu hapa kwenye ushahidi pameandikwa kwamba wewe ndio uloona, ndio ulosikia. Kwa hivyo moja katika msingi wa ushahidi ni antakuna hadhiran pale mahala. Na ndio ile aya ya Qur'ani ambao kidogo kuna ikhtilafu za kimadhahabi. Yasemaje ile? Kutiba alaikumu kama kutiba, kisha mwisho akasema faman shahida minkum shahra falyasum. Sikiza vizuri sana. Faman shahida, umetumika neno gani? Shahada pale. Baadhi ya ulama hususa katika madhhabi ya Ahli Sunna wafasiri kuona mwezi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Wasema faman shahida minkum shahra, atakaye kuona mwezi katika nyinyi faliyasumu. Ambao bila shaka maana ya sawa, lakini si kila maana ya sawa waweza kufasiria aya yoyote. Mathala niwaambie mfano, kuna kuwa maana ya sawa na kuwa haya maana ndiyo yanaofahamika kwenye aya hii. Mfano swala ya dhuhuri ni wajibu ama si wajibu? Lakini fa amal yatima fala taqhar, ya maanisha tusali swala ya dhuhuri? Haijamaanisha. Yazungumza mambo mengine, ya kuambia usimnyanyase yatima. Sasa masala ya usimnyanyase yatima unkujaje kuitia sala hapa? Sasa baadhi ya ulama wanena faman shahida minkum shahra haina alaka na masala ya kuona mwezi. Hii ni yasema faman shahida, atakaye kuwa hadhir, yani simsafiri shahra katika mwezi wa Ramadhani, faliyasumhu, au funge. Dalili, angalia mukabala, wa man kana maridhan au ala ka
kama ingekuwa faman shahida minkum shahra ni kuona mwezi, ingekuwa nena waman lam yara, na mtu ambaye hakuona mwezi asifunge. Lakini aya katika kipande cha pili haikuzungumza masala ya kuona mwezi, imezungumza masala ya maradhi na kusafiri, mukabala hii. Nakwambia faman shahida minkum shahra, atakayekuwa hadhir, yani faman hadhara, na hadhara katika lugha ya Kiarabu ni kinyume cha safara. Tumeelewa na vizuri sana. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, na ufunge. Na asokuwa shahida, yani asokuwa hadhir, kisha mwezi wa kufunga huwa mkuliwa hilali, huwa mkuliwi shahr, mwezi wa kuona sore. Shahar ni mwezi wa siku kumi, wa siku 30, yani zile ni month. Sijui tumelifanya vizuri sana. Haya ni masala ya kimadhhab, lakini nataka tuingie kwenye hili neno shahida. Kwa hivyo shahida ina maana ya hudhur, na kuona baada ya kuhudhuria. Wa ila waweza kuwa hadhir, lakini ukawa mathalan, Mungu atulinde ni tongo, hudhuri yako haisaidi kuona yaliyotendeka. Waweza kuwa ni hadhiri lakini ukawa ni duko. Kwa hivyo hudhuri yako isisaidie kunini, kusikia yaliyoneneka japokuwa ulikuweko. Na waweza kuwa ni hadhiri lakini ukawa ulele. Heza kwa umeketi darasani hapa sandima, lakini saumu umekubana, singizi umefanya nini, ukakutukua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ukitoka nje jamaa akakuuliza leo vipi darasa huko, waweza kutoa ushahidi? Huwezi, kwa sababu hukulisikia. Na waweza kuwa una ghafla, na waweza kuwa ni hadhir lakini huna dhabit. Sikilizani vizuri sana jamani, hizi zitu za kielimu za. Huna nini? Huna hifdhi mzuri. Kiasi ukishakupitiwa na saa wayasahau yote waliyonena. Na ndio moja hili inayokosolewa baadhi ya hadithi. Kuna baadhi ya maruati ni wa kweli, na walisikia hadithi lakini walikuwa na udhaifu wa dhabt. Utamjuaje rawi huyu ana udhaifu wa dhabt? Utamuona hadithi zake zinapogongana na watu wengine. Tuna hadithi ile ile impokewa na fulan, al-islamu nadhifun fatanadhafu. Imepokewa na fulan, al-islamu nadhifun fatanadhafu. Imepokewa na watatu, al-islamu nini. Ikija kwake imekuwa al-imanu nadhifu. Huyo pekee huyo nao matatizo ya kuhifadhi. Na mara nyingine katika kutatizika kuhifadhi huti ya maneno yake ya badali, badala ya kunukuu yale aliyosikia. Ndio utaambiwa hadha rawi dhaifun. Kwa nini ni dhaifu? Kwa sababu kana dhabtuhu liriwaya dhaifan, udhibiti wake wa riwaya ni mchache. Hiyo ni maana ya lugha. Katika maana ya kiistilahi ya maanisha nini? Nasema tukiwata ule ushahidi wa kotini ambao sio tu utakao hapa, tuje katika ushahidi wa kushuhudia umma na kusimamia na kuupeleka. Mmoja katika wanazuoni asema kuwa hadhir. Tanyi unena yo, ustadhi fulani, shekhe fulani, mwalimu fulani, kiongozi fulani, hako hadhir. Yuwaishi katika nini? Madhi. Ndio kisikiza khutba zake, madarasa yake, mazungumzo yake, uzungumza nyaka 200 zilofanya nini? Zilizopita. Akaambiwa ni mtu si hadhir yani. Na sasa. Ndio ile inaoitwa usasa. Na mara nyingine akaambiwa fulani ni hadhir. Kwa maanisha nini hadhir?
asema kuna hadhir, shuhudu au ashahada almulkiya. Sikilizani vizuri sana hapa, na ashahada almalakutiya. Kuna lillahi mulku samawati, kuna na malakutu, takuja kuyazungumza kwenye neno la maliki pia. Kuna mulku, kuna na malakut. Ulimwengu wa Mwenyezi Mungu uko aina mbili, una mulki, una na malakut. Mfano rahisi ya kufahamika, mimi na wewe ambao si mitumi, si maimamu, na pengine hatujafika hata ile daraja kubwa, hata kama ni mashekhe, hatujafika katika ile daraja ya wale ulama walioambiwa ni warathatul anbiya. Unapokuja hapa msikitini ukaketi, ni hadhiri ama si hadhiri? Ukamwona fulani bin fulani bila ya kutaja majina, ameingia, amekwenda choni, ametawadha, amekuya, ameswali adhuhuri, amemaliza, ameitaji radi, amekwenda zake. Mfano yani, dola ya Kiislamu ikauliza fulani aliswali yeo adhuhuri, waweza kutoa ushahidi ama huwezi? Waweza kutoa ushahidi. Ushahidi gani? Kwamba ulimuona alitawadha, akaswali raka ngapi? Nne, na raka zake zilikuwa kwa mujibu wa fiqhi ni sawa sawa, alirukuu sawa sawa, alisujudu, yani zile shurutu salati, swala yake ni sahihi ama si sahihi? Ni sahihi. Hiyo tunaita shahada mulkia. Wewe umetoa ushahidi katika mulku ya Mwenyezi Mungu. Lakini ningekuuliza tena suala, alikifanya ria ule? Ha? Alikuwa akifanya ria? Alikuwa akionyesha watu? Ha? Ile swala wewe umenena ya dhuhuri, lakini ndani ya nia yake alikuwa akiswali ya dhuhuri ule? Sababu wewe umeangalia tu saa sita na robo na ameswali raka nne, lakini hukumsikia akitia nia. Pengine hakuswali kamwe ya dhuhuri ule, ameswali isha ya yana. Waweza kutoa ushahidi kwenye mambo hayo? Ha? Kwa sababu gani? Hiyo ni malakutullah. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hiyo ndo tunaita nini? Malakut. Mimi naweza kumuona mtu utoa zaka, lakini je, naweza kunena huyu hatoi zaka, uhada watu, uipendekeza kwa watu? Tunao uamuzi ono sisi, ayuwao hii ibada na amali ya Mungu ama si ya Mungu? Ni Mwenyezi Mungu peke yake na baadhi ya waja wake inapohitajika kuwajulisha. Ndio ule aya inenao Mwenyezi Mungu, wa kadhalika nuri Ibrahima, alimwambia mulka au malakuta? Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wala ardhi. Henda tukamuonesha, hivyo ndio tulimuonesha Ibrahim, si mulk. Ibrahim hakuiona nyota kama unavyoiona wewe. Hakumuona uswali raka nne kama unavyomuona wewe. Hakuliona jua kama unavyoliona wewe. Ameona yani beyond ya hapo, zaidi ya wewe unavyoona. Yani ametoka kwenye shahada mulkia, amekwenda kwenye shahada malakutia. Na mara nyingine yeye mwenyewe Nabii Allah Ibrahim akimwambia Mungu aswa, siku moja alimwambia Mungu, ala mi huona mulki siku zote, huona mtu hufa, pengine ulala uamka, na nimesikia habari katika mulki yako utatufufua, nimeamini kwa sababu maneno yako ni ya kweli, lakini hala nisafirishe na mimi mbe nione utakufufua yeye watu siku hiyo, yani hala nionesha na mimi malaku utaka. Wala mwambia Rabbi arini kaifa tuhie, sio? Mungu akamwambia awalam tu'min, kwani huyaamini Nabii Allah Ibrahim? Nabii Allah Ibrahim akamwambia bala, kwa nini? Lakini nataka kutoka kwenye shahada mulkia, nataka kwenda kwenye shahada malakutia.
Mimi nimeamini kwa kiwango cha mulki, lakini nataka kupandishwa kwenda kwenye nini? Malakut. Ndipo pale akamwambia, haya, tukua ndege saba, watinde, wakatekate, watanganye, ula huyu sijui ndege wanne, sio? Arbaa minatair, fasurhuna, kisha waweke kwenye majabali tafauti, ula huyu liko kwa ule, kito cha huyu kiko kule, bawala ule liko kwa huyu, kisha waite. Uone zile zitakavyokuinuka kuungana na kila kimoya kitakwenda kushikana na chake, watakuwa wazima wote mbele yako. Siku ile yakifanyika mambo yale, ilikuwa si siku ya kiyama, ilikuwa ni malakuti ya Mwenyezi Mungu imefunguliwa. Kama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika malengo ya kimsingi ya mtume kupeka safari ya Isra na Mi'raj ni kuandawa kuwa katika shahid wa ulimwengu mzima, lakini ili aweze kuwa shahidi ni mpaka afunguliwe kitabu cha malakuti za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akapandishwa, akasafirishwa uwingu baada ya uwingu, na akafunguliwa zitu ambazo si kawaida kuoneshwa watu wengine. Sijui tumeelewa vizuri sana. Kwa sababu gani eh? Subhanallahi mzuka tuambia subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa nini hapo sasa? Kwa nini safari zote hizi? Lengo nini? Umemtoa Maka usiku mpaka Baitul Maqdis. Pale kuna suala Mwenyezi Mungu amelifumba. Yani lau utaniuliza, ya Allah, kwa nini? Akamwambia linuriyahu. Asa itukue. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawa. Ibrahima aliomba aoneshwe. Mtumi alialikwa kuoneshwa. Pale kanena linuriyahu min ayatina. Pale Mwenyezi Mungu malakuti ameziita aya zetu. Katika suratu Najmi Mwenyezi Mungu asemaje? Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna ma kadhaba alfuadu paka afatumaruna. Dole laqad raa. Hiyo aya. Laqad raa min ayati. Laqad raa. Hapa alisema linuriyahu, twataka kumuonesha. Kwenye suratu Najmi asema ameona. Tena kwa taukidi ngapi? Mbili. Lamu na qad. Hakika, hakika mtume aliona. Aliona nini? Malakut. Hii ni yasaidia nini? Hapa sasa nataka tuangalie. Binadamu wote hawawezi kuoneshwa malakuti. Poleni sasa, nataka kuingia kwenye mitazamo ya kidini sasa. Kuna zitu zingine kisayansi zaweza zisieleweke. Kwa sababu huu ni ulimwengu uko beyond ya nini? Ya sayansi. Moja katika uongozi wa Kiislamu, kiungo kinachotegemewa mbali na uwezo wa irada na maamuzi, mbali na elimu, mbali, lazima hizi zijengwe zote. Sitaki kunena hizi hazimo. Ikiwa hazimo hizi, hiki haki. Mtu awe amekuwa na irada, ameweza kupambana, anaotuambia Sheikh Ali Jihadul Akbar, amepambana na nafsi yake, ameichonga irada yake sawa sawa, mpaka amefika kwenye makam, aweza kuoneshwa malakuta samawati. Aweza. Aweza kabisa. Na ndio utakuta uongozi wa kimungu kuna nafasi fulani wa mtegemea Mwenyezi Mungu. Hautegemei elimu peke yake na maarifa. Ee wallah. Hapa mahala muhimu. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, pamoja na elimu alokuwa nayo, alivyofundishwa na Jibrili, pamoja na akhlaqi alizokuwa nazo, pamoja endelea mwisho, lakini kulikuwa kuna mahala akifika hubidi ashikwe mkono na Mwenyezi Mungu. Hubidi afanye nini?
Ndipo pale Mwenyezi Mungu akamwambia fa idha azamta. Sikiliza hiyo vizuri. Fa idha, hiyo irada. Wewe ndio utakuwa uamuzi. Na huwezi kutokuwa uamuzi mpaka utafanya research kisawa sawa. Utalisoma leambo mpaka utafikia hapa ndipo mahala naweza kuwapeka umma. Lakini Mungu amwambia pia usitosheke, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Tia na kiungo sasa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona baadhi ya mafanikio ya watu wakubwa duniani yana mchango mkubwa wa mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufunguliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule imam alipokuwa katika siku ngumu Irani, matatizo ya ndani na nje zita, baadhi walimuuliza yakikutatiza mambo ufanya nini wewe? Toba ziongozi wa sasa wa huku Ulaya wana maraki zudirasat, wana zile center za nini? Za research. Research za kiuchumi, research. Kuna miji profesa iketizie. Kukitokea kama leo yao mfano kuna zita Ukraine, mpaka yule Putin kutukua ule uamuzi wa kuitukua nchi kuitia zitani vile alivyoitia, si maana aliamka alfajiri tu akanena twendeni tukapijane? Ni maana alipewa maoni kutoka senta mbalimbali. Senta za research, research za kijeshi, research za kiuchumi, research za kila kitu. Na toba sitaki kunena kwamba ziongozi wa dini huenda bila ya hizi. Hizi pia ni muhimu. Lakini kuna mahala hata hizi pia huwezi kukwama. Ipo pale walipomuuliza wewe ufanya nini? Akasema mimi hungoje usiku nikabaki peke yangu, nikatawadha, nikapanda sakafuni. Kule sakafuni sasa mimi nilikizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule sakafuni nilikizungumza na watu naoamini kwamba waweza kuwa mashufaa kwangu na ujasila kwangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha lile litakalokuingia nikitoka kule nikishuka nalo. Hii ni kadri fulani ya kwenda kwenye malakutu. Ukatoka kwenye shahada ya mulkia ukenda kwenye shahada ya malakutia. Nyuzi nyuzi tu matatizo Iraki, Daesh, Iraki imevamiwa nini? Suala kama hili ameulizwa nani? Sayyid Ali Sistani. Ya sema mimi nikitatizwa mama na mambo tu na mkabili na Fatima alayhi salam. Namuita swa. Ya Fatima Az-Zahra. Ya Sayyidata Nisa'il Alam. Ya Binta Rasulillah. Ya Qurrata Aini Rasulillah. Ile tunavyoona. Tawajjahtu wastashfa'tu watawassaltu. Mimi nimekwama na mimi ni kiumbe mdogo, sikuweza kufika kwenye hiyo malakuti. Tumefahamiana? Nyinyi mulotauliwa na Mwenyezi Mungu wa taharakum tatuhira kawasafisha, mukaweza kuona baadhi kupitia babu yenu pia malakuti. Saidia na mimi hapa. Hapa ndipo mahala muhimu sana. Kwa sababu wewe ukiwa katika hatu shahada ni lazima uwe hadhir, na katika kuwa hadhir kwa umma ni lazima uwe utakuwa una maono mbele ya maono yao. Na kwa kuwa wewe si mtumi, si imamu, huteremshiwi wahi, huya mahala maono yakafanya nini? Pia yakakwama. Ule utakuta mara nyingi sisi zipimo ziwili tusisahauni, to balance. Kama na matatizo haya waislamu tunayo kwenye mambo mingi sana. Akhira tukaiata dunia. Hakuna hiyo. Sisi mba duniani na wa wapi? Na wa akhira.
Haya, ukiwaambia watu jamaa msitupeni dunia nini? Utupe akhira. Tukashika dunia. Kubalance. Na hapa ndipo ukiweza kubalance, moja sharti ya kwanza ya kuweza kuingia katika hatu shahada ni kuwa na kiungo cha nini, cha kubalance. Angalia, wakadhalika ja'alnakum ummatan, nini maana ya wasata? Yani mnaweza kubalance, hamulali huku wala huku. Mulipokuwa ni ummatan wasata, litakunu shuhadaa ala nas, ndio mutapata kuketi mahala pa kuwa mashahidi wa watu, na rasuli awe shahidi wa yakuna rasulu alaikum. Kubalance. Nataka kufika wapi? Mara nyingi mimi hutoa khutba kwamba hakuna majaliwa, lazima tujipange, lazima tufanye bidii, lazima tuweke mipango, lazima watu wafanye kazi kisawasawa, lazima. Lakini baada ya yote haimaanishi tumwate Mungu, kwamba wewe maadamu ushaweka mipango, ushaweka elimu, ushapanga, yatakuwa la. Lazima na Mungu atiwe kati. Lakini pia tunapokwenda kumtia Mungu kati, tusende tukatupa kila kitu upande huno. Ile aqil ha watawakkal. Mfunge ngamia na ufanye nini? Utawakkal. Lakini mara nyingine hizi elimu huja zikatutawali, tukaona kwamba kufaulu ni kuwa na hizi elimu tu na hii mipango. Haiendi hivyo. Naam, waweza kufaulu kwa short nini? Muda mrefu. Lakini mafanikio ya muda tabu, bila ya kuweko Mungu katikati. Ndio ile fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Sasa hii shahada, ndugu zangu wapendwa, ni katika kiungo muhimu kinachofasiri uongozi katika Uislamu. Ndio utakuta leo mina al-asaf hatuna mitumi leo, na hakuna mtumi atakuya. Mtumi wa mwisho ni mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasokuwa hayo mporojo za watu, siyo yule alena yao, siyo yule yao, siyo ni Imam Ali, siyo ni yao, hakuna mtumi wa mwisho ni nani? Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Nas mutawatir. Ya Ali, anta minni bimanzilati Haruna min ba'di illa annahu la nabiyya ba'di. Ini nas. Hakuna tena mtumi baada ya. Kwa hivyo hatuna mitumi sisi. Kwa hivyo hatu shahada yetu kidogo haiko na nguvu hivyo. Okay, tukija kwa nadharia ya wanenao baada ya mtumi ni maimamu maasumin, imam maasum hako hadhir. Lakini hatu khilafa yatembea. Hapa nataka mbaone vizuri sana. Katika uongozi, tukitaka kujenga uongozi katika jamii za Kiislamu, kwa maana ya leo sasa ya shahada. Khatul khilafa yatembea ni vipi? Mara nyingi tutapiga mifano ya kisiasa, lakini mimi sitaki iwe kwenye siasa tu, yako kila mahali. Billahi alaikum, sasa hivi nyote maweza kunipa hisabu wamezosimama watu wangapi? Kuanzia MCA mpaka nini? Mpaka gavana umesimamiwa. Hili jambo ni la sawa? Ni la sawa kabisa. Kwanza msikilizani uzuri leo nataria. Moja kinachowapa watu msukumo, kila mmoja kusema mimi nataka kusimama, tupo vizuri sana jamanini, ni kwamba ataka kumaris dauru lake la khilafa katika hini ardhi. Mimi niko kwenye kuangalia raka, siko kwenye kuangalia malakuta.
niko kwenye kuangalia kila alosimama anania mzuri ama anania nyingine ndani ya moyo wake. Bado tusifike hapo. Tutahukumu vile vile watu wameingia msikitini wameswali wote uswali kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila anayejitokeza ile mubadara ni kitu chatakikana kwenye hii jamii ya Kiislamu ili itukue zimamul khilafa. Lakini ingawa tu si katika kusimamia tu siasa, yataka tuwe katika kila kitu. Mimi ningefurahi kesho nikaona na vijana wengine 10 kama walivyojitolea kuwa makonsela wa madrasa wajitolee kuwa mashekhi. Wajitolee kwamba wao watasomea ili wawe khulafa pia katika upande huu. Sababu so, upande huu tumeukosa watu wa kuwarithisha. Vile vile napendelea pia nione vijana wengine 10 vile wana mubadara wamekuwa wasema sisi tutataka upande ule mwingine. Hii ni dalilu siha, ni afya kwa jamii. Sasa lakini ukiniambia ustadi watu wengine waitokezao ni zioja pole ni maneno haya maneno huneno mimi huyanukua watu wengine waitokezao ni zioja ehe werevu kwa nini hawajitokezi? Step by step nifuatane. Wafaao kwa nini hawajitokezi? Tabadilika. Ustadhi wajua bana uno si ulimwengu wa kuingia sisi bana. Torokosewa heshima na kosewa adabu. Na. Kwa hivyo ni ulimwengu gani? Ni ulimwengu yufsidu fiha wa yasfiku dima. Tupo vizuri sana jamanini. Kwa nini iwe siasa mahala ambapo ni kiungo muhimu katika maisha yetu? Hafai mtu mwenye heshima yake atafundiwa heshima? Hii lugha inatoka wapi? Hala jaribuni nyinyi. Mimi au sasa kesho kangia mtaani mathalan door to door nikaanza. Jamaa mara hii nimetiania, sitaki mambo makubwa mimi, ah. Nataka MCA tu hapa pale. Kikomani wao. Nataka MCA. Watu ni sampuli mbili. Wale ambao wanipenda na hawatanipaka mafuta usoni, wataniambia bwana ustadhi usiingie kwenye mambo haya. Usiingie hapa. Kwa nini bwana kimuuliza mtakwenda kukosea heshima bwana tukufanya kadha huku mahali pa kukosea heshima mimi ninavyojua mimi huku mahali pa kwenda kutengeneza sharia za kuhukumu maisha yetu kalama huku mahali pa kukoseana heshima na mwingine na grupu la pili itakuwa kama ule mwendani wetu mwasta kumtayari na yuzi mmetolewa kiswa kuna jamaa mmoja aliamua kusimama tumzima akazunguka akaalika watu wale cream wale ambao kwamba yeye aamini atawa tegemea bas kila alokwenda ambia tuko pamoja bwana morali hapo hapo tuko pamoja bas baada ya mwezi nyezi miwili akipima mai na maziwa akabadilisha fikra na haya mambo mistoyaweza sisimami tena sasa la wajibu ni rudi kila ule nilomwambia ni mjibu kwa sababu amejikomiti sio nimpe uhuru kesho akiwataka kwenda mahala pake akaanza tena tasbihi ile wa kwanza wa pili sasa kila alipokwenda jamaa mwambia mimi nilikuwa mmekuambia siku ile tu bana basi tu salawat Allahumma salli ala Muhammad kila loko anambia wallahi mimi nilikuwa nataka kukwambia siku ile si mambo hayo ulongia shekhe wewe siku ndio umeniambia tuko pamoja sijui tumeelewana vizuri sana jamani sasa tuje tulionao sasa hivi wamkue ni mashekhe waamkue ni wanazuoni, waamkue ni wazee, wamui. Sijui tumeelewana vizuri sana. Waamkue ni viongozi wa kijamii. Khatul khilafa kwetu yatembea. Lakini tatizo kubwa lilioko katika jamii yetu imekosa khatu shahada. Shahada ni ile watu wazima wanaosikika ni ile wanazuoni wanaotambulika waweza kuambia wateni vijana wasimame sura watakao lakini baada ya muda waweza kuamkua vijana 20 wakamwambia nyinyi 19 ketini mwe mwasimama
Hiyo ndo maana ya shahada. Moya kwa maana ya leo. Kwa ila shahada ina maana pana. Ndio utakuta kila mtu unena leo. Mimi sisi mashekhe kipindi hiki ndio tolewa ruhu yani. Utafiri tutukuzie simbo ya Nabii Musa. Sheikh Ustadh takamunene nao hawa bwana. Women rep yendao hiyo. Wapili kwambia takamunene nao hawa jamani nini ubunge wa wala mwesi hautorudi uno takamunene nao senator wendao shekhe wale mbana wake wetu wengine tumewaoa na nini ikiwa sisi tumeshindwa kuwa control wake zetu juzi ndipo uliza tumeoa tumeolewa tumeshindwa kuwaketisha zijana zetu wa kike ni nani atamfunga paka chenjele ni nani swala liko hapa yani kwa lugha nyingine aina khatu shahada iko wapi ile khati ya wazee khati ya ulama wanaoheshimika ambao huketi kwenye hunumui wao hawangii kwenye zita wao hawangii kwenye mikao lakini wao panapohitajika kutoa uamuzi ni hivi hutoa uamuzi na wakasikizwa kama yale makabila mengine muyata yao nyinyi kwamba wanao muongozo huu. Hiyo ni moja kwa huku kwetu. Na ndio utakuta leo dola zinapojengwa si wanazuoni waweza kuendesha kila kitu nilichowaambia mimi kama Irani leo. Si wanazuoni waweza kuwa wao ndo madaktari, ndo wanajeshi, ndo wana uchumi, ndo watu wa kupanga nini. Lakini waatiwa watu waendelee na khatul khilafa yao i'marul ardhi kugundua mambo nini lakini tahta nini muraqabati nini khati shahada. Iko chini ya ulinzi ya khati ya ulama khati ya wanazuoni ambao wao mara nyingine wako mbele ya mulkullah mara nyingine wafikia kwenye malakutu as-samawati wal ardh. Ndio malizie dakika mbili malakut. Toba hizi zingine ni ziswa zategemea wewe unavozisikia na unavoziamini si wahi wa Mwenyezi Mungu. 2006 kama makumbuka kumepijana zita za siku 30 na Lebanon. Zikiitwa Harbu Tammuz. Na zita zenyewe hazikuwa zimepangwa na kukusudiwa nzita. Ni Hezbollah ilikuenda kuteka baadhi ya wanajeshi wa Kiisraeli kwa lengo la kubadilishana mateka na hawakutarajia reaction ya upande ule itakuwa kubwa vile. Hawakuwa na hisabu kabisa ya mambo yatatupeka kwenye zita. Lakini minal asaf ikalipuka. Na kusema ukweli nyote mazijua vile zita zilivyokuwa harbun sharisa. Kwa ni zita za matezo zile. Siku 33. Mtana usiku. Ushuka mabomu. Baadaye. Kipindi kile uwezi kumpata mtu. Baadaye katika baadhi ya mijadala alofanyiwa Said Hassan Nasrullah. Alokuwa kiongozi wa Hizbullah. Alipoulizwa kuhusu mwenendo wa Harbu Tammuz. Pamoja na kwamba yeye ni kiongozi mahiri, ana experience, amezungukwa na wasomi wa kisawa sawa, lakini alinena maneno haya na yako kwenye YouTube ya mtu ataka kuyafuatilia ndio akaifuatilia hiyo. Alinena maneno haya. Alinena sijui ni siku ya tatu ya nne kusema ule ukweli ulimwengu ulikuwa giza mbele yangu. Giza. Ulifanyaje? Asema nilimpigia simu mmoja katika marafiki zangu tulokuwa tukisoma naye pamoja kwa sababu mimi nilikuwa ku communicate siwezi. Afanye kivovote ende kwa Ayatullah Bahjati. Ayatullah Bahjati amekufa sikitambo. Ni katika maulamai Irani wakubalika kiasi kikubwa. Yeye hakujiingiza kwenye mambo lakini habari anazozitoa nyingi mara nyingine ni za kuhatarisha yani. Za kuhatarisha anavoona malakuti. Asema nikatuma wende kwa Ayatullah Bahjati kwa niaba yangu wende wakamuulize haya mambo yakoje. Baada ya muda akaletewa jibu an-nasru lakum.
ushindi ni wenu. Endelea hapo hapo. Na mbali wanazuoni kadhaa, mimi mewataia huu mmoja, wanazuoni wakubwa wakubwa kadhaa aliwasiliana nao. Sasa utawaona wao mbali na kujipanga kwao, wahakikisha ile irtibati ya malakuti samawati wal ardhi wasikose. Na hiyo ndio khatu shahada. Mtakoma hapa, nikitosheka nafikiri limeeleweka neno hili. Na insha Allahu ta'ala kesho nataka niingie katika neno la tatu ambalo litakuwa ni mustalahur rushdi. Mustalahu ar-rushdi. Inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushd. Na lina mchango gani kwenye uongozi? Na waomba tu hizi ziungo zataka kuunganishwa ndio zitimize tasbihi kamili ya uongozi wa Kiislamu. Yale tuliyopata kwenye khilafa tuje tu yaunganishe na kwenye khatu shahada na tutakayokuyapata mbele, ili tupate nadharia kamili, tusitukue zidiku zidiku. Mwenyezi Mungu atatujalia. Minal ladina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa آله الطاهرين.